Yo, Antonio Mbabu, the Dubai boy. Oya mwanangu, na kuambia ukweli, this is a banger. Sound check fiti, clip video wazimu. Oya mwanangu, mistari umechana, umeanguka mzee, nakubali yani. Oya, hii tutaifanya kama movie mzee, hiyo siku ya yachi. Sawa, lazima kieleweke bro. Lazima perform ingoma bro. Sawa, unikumbushe bro.